tunapelekana na yeye bunge sawa sawa. Na nimefurahi sana kuona baba yangu pale. Mother Nyagosho Fafa, asante sana. Kandidha Mother Nyagosho, Reverend, tumefurahi sana kuwaona. Wakristiano wa kanisa takatifu la PCA, Mother Nyagosho, mliokuo, bado mnajikakamua. Your Excellency, the Deputy President, yule nilichagua, Rigathi Gachagua, na Pastor Dorcas, asanteni sana kwa kuja leo hapa Kajiado, kwa sababu mimi ni mkajiado, kwa sababu when I was a small girl, when I was at the University of Nairobi, nikitoka jioni nilikuwa nakuja hapa Kajiado, because my auntie, sister to my mother, is married here. Na niko na kazini yangu pale, anafanya kazi kwa county government ya Naro, ya Kajiado, diyo huyo, Nyawera kwa hapo nyuma. Huyo ni kazini yangu, my first cousin, na anafanya kazi hapa Kajiado. Yangu ni kunyenyekea sana mbele za Mungu tukiwa katika ibada, kusema congratulations to this wonderful church. Asanteni sana for achieving 100 years of being strong in Christ. Congratulations for achieving the many things tumeambiwa leo. Congratulations for studying for the gospel of Jesus Christ. Amen. Na mukiendelea kusimama wima katika kanisa, muendelee kuongea ukweli na kunyenyekea mbele za Mungu na ukweli. Na kanisa mumetufurahisha sana, kwa sababu wakati mumeona maovu inatendeka katika nchi yetu, mumeongea kama kanisa, na mukasema mumechoka na uongo, mukasema mumechoka na promises ambazo hazifiki. Ukweli si ukweli? Mimi ni mama ambaye amejifungua watoto, na niko na mtoto wangu mmoja pale amekuja kusoma na mimi kanisa. Na ninasikia uchungu sana nikiwa mama, ya kwamba tunaenda hospitali tunapata mpangilio huu mpya wa SHA na SHIF unatuchanganya. Tunaenda huko tunaambiwa kabla hujatibiwa lazima ulipe 3,500, 3,900. Your Excellency, former Deputy President, lakini wewe bado ni Deputy President wangu, yule nilichagua. Jana juzi nilishinda na watu wangu kule Githunguri. Na kuna mama rafiki yangu wa miaka 90 ambaye alienda hospitali akaambiwa hawezi tibiwa kama hajalipa 3,900 shillings. Na huyu mama amekuwa akienda hospitali na kadi ya NHIF, na alikuwa analipa 500 shillings per month. Lakini saa hii anaambiwa alipe 3,900 ndio atibiwe. We want to say what the church has said, that it is not okay. Maneno haiko sawa, watu wetu wanaumia kwa sababu kilio mpya. Serikali iache kuona kama kanisa inaingilia siasa. Kanisa ni sauti ya Mungu, kanisa ni sauti ya Wakenya. Na wakati kanisa inasema hii mpangilio ya SHA iko na hitilafu, watu waache kujipiga vifua, wasikize vile wananchi wanasema. Mimi nataka kuongea on behalf of the women of Kenya. Wale ambao wanaenda kujifungua, mtoto hapigi notisi, akitaka kutoka anatoka. Ukweli sio kweli? Kwa hivyo hiyo maneno ya kuambiwa, ile inaitwa populations means evaluation, ifanywe wakati umeingia hospitali na unataka kujifungua. Unaambiwa kwanza tugojee tufanye your population means evaluation ndio tujue utakuwa unalipa pesa ngapi. Ina delay mpaka watoto wanazalia kwa nyasi, wamama wanazalia kwa barabara, wamama wanateseka wanapojifungua. Nyinyi ndio mlitoa Linda Mama, ile ilikuwa inatushughulikia. Wacheni kutesa wamama wa Kenya. Wamama hoi, wamama hoi, lazima tukubaliane ya kwamba maisha ya watoto wanaozaliwa yanafaa ipatiwe dignity ambayo inafaa. Na ya mwisho, wakati maneno ya kutoa Rigathi Gachagua ilianza, kuna watu walikuwa wanafikiria sisi tutakasirika ambao tunafuata Rigathi Gachagua, na tutaenda kwa barabara kuchoma tairi, tutaenda kutupa mawe, na tutaenda kuchoma biashara. Sisi ni wangwana na sisi ni Wakristiano. Ukweli sio ukweli? Na kwa sababu sasa
Mume succeed, mume mtoa na mukaweka yule mulikuwa munataka. Na sasa tumerudi kazi, tufanyieni kazi, wachaneni na siasa. Lakini 2027, wakati hawa watu ambao wamekasirika wataamua kuwatoa, hata nyinyi musithubutu kwenda barabara, musithubutu kuchoma tairi, musithubutu kuchocha wananchi. Kwa sababu mimi niko na uhakika wa Kenya watawatoa asubuhi na mapema. Asanteni sana na Mungu awabariki. Na adwa kaji ya do ne thank you ndigo tuhemu anoyo wanyu asanteni.